Oye mwanangu, mimi demu wangu saizi simuelewi kabisa. Sijui kwa nini yani. Sio mwelewi kivipi? Yaani demu wangu saizi kabadilika kabisa. Yaani sielewi sijui anakuwa mawapi mwanangu. Yaani mambo aliyokuwa nayo tunafanyana mwanzo saizi kabadilika. So masa yule tena yani. So masa yule. Lakini brother sikia. Mimi sinishakwambia kwamba huyu demu ni kiwembe. Yaani unajua shida inakujaje? Shida inakuja hapa. Yaani yule demu mimi mwanzo kuna mwelewa kutoka moyoni. Yaani namuelewa kabisa. Kwa hiyo ulivyo kile unaniambia mimi kwamba yule demu nani? Yaani mimi nikawa sielewi kwa sababu demu namuelewa hadi saizi yani. Ndio pumbavu mnaokuwa nao nyinyi wanaume. Yaani sisi wanaume sio nyinyi wanaume. Sisi wanaume ndio pumbavu tunako nasa hapo tu basi. Umeona? Yule demu. Yule demu. Ah, kwanza tuachane naye. Unajua kwa sababu gani nimekuja hapa? Mimi hapa nimekuja mwanangu. Kuna yule demu anakaa pale kwa makina mna pale chini. Na huyu nani Shola huyo? Huyo sio Shola, sio mpe mpe hivi nzuri nzuri. Eh, ile chombo ile mwanangu mimi mwenyewe nilivyoionaga mwanangu nimenielewa ile lakini inatoka na Nance. Ile chombo tatizo ile chombo yenyewe jeleo. Chombo imeshachukuliwa na Kosi. Ah, wewe acha kuzungua wewe. Huyu Kosi mtoto wa nani? Wa mama Samii, wa mama Sanyika hapo. Sasa wewe ina maana siku zote ulikuwa unjui? Ah, wewe. Ah, jamangu ina maana unakuwa mapi wewe. Wewe siku ile sinataka nikwambie ukasema sijui unawahi mpira. Ile ndio siku nitaka nikwambie oya chombo ishaupelewa ile unakwama. Mimi jana nilikuwa narudi toka mjini nafika pale mtoni pale namkuta Kosi amesimama, ilikuwa mida ya 4 usiku, nafika pale mtoni nakuta Kosi kasimama na yule demu pale. Sasa nikawa unajua sikia kwanza unajua bwana huyu Kosi huyu saizi anakuelekea sio kuzuri. Yani jamangu saizi Kosi ni kiwembe sio mchezo. Kosi kwa sababu yani mwanangu juzi kati hapa nimenusulika mimi mwenyewe yule jamaa yani libaki kidogo tu ale demu wangu. Yani siku ile bila kuna nini bila jamaa yangu kusema kwamba mwanangu hebu twende huku hivi. Siku ile yani demu wangu angemaliza hivi. Sababu yule jamaa saizi yani sijui anatumia dawa. Mimi nasi atakuwa anatumia hata dawa. Sababu haiwezekani unjue demu wangu mwanzo pale. Yani jinsi tulivyokuwa tunapendana demu wangu. Mimi yani ilikuwa sio kitu rahisi kwamba Kosi amtongoze demu wangu hadi hapo. Unaona siku ile jamaa libaki hivi jamaa anakula mziki. Yaani punja kidogo. Libaki hivi jamaa anakula mziki. Sikia sasa. Yeah. Unaonaje hii kazi tupeleke kwa mwanikito kitongoji? Yaani jamaa wangu hapa mimi naona tusipofanyia kazi kweli hapa madem zetu madem zetu wataliwa. Wanafunzi anatembea na. Kuna huyu mtoto wa nani shemeji yake mdogo wake huyu. Kwanza ile Jumapili ile mimi natoka kanisani nakuta jamaa nimepita pale kwao jamaa na kesi kuna mdogo mmoja katia mimba yuko na wazazi wake pale nyumbani wanamwambia wanamnanilia kuhusu nani kuhusu jamaa katia mimba mtoto wa watu kule kwa kesi nikuta pale kwao kwa mwacho.